Isiwe tu ni samaki peke yake tunauza, pia tunauza hiyo mafuta ya samaki. Unakuja wengine wanatengeneza boats, wengine wanatengeneza nets, watalii pia wanakuja, wanaona vile kazi mnafanya. Hiyo ndio ile kazi tungetaka kuona ikifanyika. Katika ile main highway ya kwenda Nairobi, tunanunua eka karibu mbili hapo, ili wale ambao wanatoka Eldoret na Kisumu wanaenda Nairobi, wanasimama hapo, iko parking mzuri, anaenda nakula samaki, na akienda Nairobi, anapelekea bibi samaki.